Hello, habari na karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo ya Adobe Photoshop, na leo twende tukaangalie juu ya tool fulani inaitwa blur tool. Ndio hii hapa. Yenyewe haina kifupi chake isipokuwa tu ina alama ya tone. Hii hapa. Kwa hiyo ukigusa, ukiactivate, unaweza ukaja sehemu yoyote, either unapunguza au unaongeza sehemu yoyote unayotaka ufanye iwe blurry. Sasa unaweza ukafanya sehemu hii ikaa blur namna hiyo. Umeona? Ikaa na mpauko namna hiyo. Umeona? Aha. Angalia. Umeona? Kwa hiyo ukifananisha hapa na hapa na hapa, jinsi tunavyoweka blur zinakuwa ni tofauti. Umeona? Haya, basi twende tukaangalie tena kitu kingine. Kuna sharpen tool ambayo yenyewe inahusika na namna ya kuweza kuisharp hii nani picha yako. Kwa hiyo unaweza ukaisharp kwa namna unayotaka, labda kama ni kuna settings za mode tunaiweka normal, unaisharp namna hii. Okay, sharp ukiangalia vizuri ni kama vile inakuanguka fulani hivi, inakuanguka fulani huko. Kuanguka ndo kunafanya labda picha mahali ambapo pamekuanguka vibaya, basi panang'arishwa. Ndo maana ya sharpen tool. Na unaweza ukachagua modi mbalimbali, kama ukitaka modi ya color, kama ni modi yoyote unayoitaka ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo hii hapa ninaopaka ni color mode. Ngoja nikuangue sehemu hii moja ili uone jinsi inavyokuwa na mng'ao. Basi kazi yake ndio hiyo, kusharp. Na mwisho kabisa tuangalie kwenye blur tool, tuangalie smudge tool. Smudge tool mara nyingi huwa tunatumia kama brush, ni sehemu ya brush. Kama brush tunaweza tukaitumia hiyo. Smudge tool sio hiyo. Hebu tuangalie hii hapa. Hii hapa ni smudge, huwa inatumika pia kama brush. Kwa hiyo smudge tool na yenyewe inatumika kama brush kwa ajili ya kupaka rangi sehemu zile ambazo unahitaji. Na hii kama jinsi unavyoiona inaenda rangi kutokana na mahali penyewe. Mfano kwenye tunda hapa, kwa sababu ni red inakuwa kama red fulani. Hapa ni kwa sababu ni nyeupe inakuwa kama nyeupe fulani. Hapa kutoka